Na mikatungalipo kwenye taarifa ya mikasa na majanga ni kwamba bwana mmoja wa huko Kitengela anakadiria hasara aliyopata baada ya karakana yake kuteketea moto mapema hii leo. Na vile vile familia moja huko Elgeyo Marakwet kwetu inaomboleza kifo cha mtoto wao vile vile ambaye alifariki baada ya nyumba yao kushika moto. Moshi mkubwa ulionekana ukifuka katika karakana hii iliyopo katika eneo la Chuna mjini Kitengela, na matukio yake ikawa ni kuchomeka kwa mali ya mamilioni ya fedha. Ni mkasa ulianza kwenye gari moja na kuenea hadi kwenye magari mengine matano yaliyokuwemo katika karakana hiyo. Moto huo pia ukusaza baadhi ya mashine zilizokuwepo ndani ya karakana hiyo, huku mmiliki wake akiingiwa na hasira kwa kuona mali yake ikiishia kuwa majivu. Na kwa hasira akataka kujirusha motoni ili aungue na jasho lake. Inasemekana na wale ambao walikuwa hapa ni kama imetoka kwa gari moja ambayo ilikuwa kwa garage. Tunataka tu kuwashukuru wananchi kwa sababu ya vile ambavyo wamejitokeza kusaidia. Kutokana na hali hii, wazima moto na hata walinda usalama walikuwa na wakati mgumu wakimzuia mmiliki huyo kuzua maafa zaidi. Na katika eneo la Bugar, kaunti ya Elgeyo Marakwet, moto mkubwa ulisababisha kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka mitano. Na kuunguza vibaya watu wengine wawili, huku mali ya thamani ikisalia kwa majivu. About 16 units of timber houses had been razed down by fierce fire. In the process, quite a number of unestimated value property razed down by fire. Problem hapa Bugar ni maji. Kwanza hakuna maji, tuna water kiosk yenye sijui ilianzishwa mwagan mradi ya maji ya Maispe Water Project, ilianzishwa samani, ni water kiosk peke yake, hakuna maji. Mkasa mwingine wa moto umetokea katika eneo la Kidhunguri na kuchoma maduka biashara katika eneo hilo. Visa vya mikasa ya moto vimekuwa vikiongezeka pakubwa, huku Wakenya wakitakiwa kuangalifu zaidi.